Karibu sana kwenye Stanley the Prince TV. Kama ni mara yako ya kwanza, tafadhali hakikisha kwamba umeweza kusubscribe. Wale maafisa sita ambao inasemekana waliweza kuhusika kwenye kifo chake Benson akiwa na kakake ambaye anafahamika kama Emmanuel, waliweza kukamatwa na maafisa wa polisi na waliweza kufikishwa kule milimani na watazuiliwa pale kwa siku 14 ndiposa kuweza kuruhusu maafisa wa polisi waweze kufanya uchunguzi zaidi na kuweza kutoa ripoti je ni kitu gani ambacho kiliweza kutokea. Huku wale vijana ambao walioweza kuuliwa pale Kitengela, yule ambaye anafahamika kama mhusika mkuu ambaye anaitwa Ole Mwingai ataweza kuzuiliwa kwa siku 10 pia kuweza kuruhusu maafisa wa polisi waweze kufanya uchunguzi zaidi je ni kitu gani ambacho kiliweza kutokea kwa wale vijana waliouliwa pale Kitengela.